Kwa machina mimi naitwa Nyakundi. Yani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka besi. Ah, director. Yeah. Niache. Wasana niache. Kwa na asifiwe. Amen. Naitwa Nyakundi. Ah. Mimi ndio vile nilikuwa nimebook appointment ya kusuit Mr. Fidia. Aha, ulibook lini? Chana. Mhm. Nikatuma pesa. Ukatuma pesa. Oh, ni wewe. Ni mimi. Oh, niambie sasa Nyakundi. Kwa sana. Ile song. Uh-huh. Twende kwa Bwana. Twende kwa Bwana. Mungu hahitaji fedha. Unaenda vile huko. Mungu hahitaji fedha. Sasa sija record. Uh-huh. Nataka tuifanye. Uh-huh. Alafu producer tuende kwa beat. Uh-huh. Alafu tumtumia picha baadaye, alafu beat na picha, alafu atamaliza na sauti na macho. Uh-huh. Alafu na picha zikienda hivi na macho itaingiana, alafu na hizo backups ataweka, alafu na harmonies, alafu sitaweka kwa YouTube. Sawa, nataka tu picha. Unataka tu picha? Picha. Sasa unataka nini kwa mama yako? Unataka hiyo? Unataka kuna vixen? Niko na vixen. Mwanzo kuna mmoja yule. Nataka mwenye amebarikiwa. Amebarikiwa? Wako. Asante. Nilicho nimekuja hapa. Ehe. Asante sana. Nimekuwa nikiimba kwa 1994. Sawa, hiyo isikuwe issue. Sikuitie vixen, unataka vixen? Mrete alafu. Kesho nazenda interview tena kwa tena. Achana na tena kwa tena kwanza. Mm. Wewe unataka vixen? Ngoja alafu. Ile zapata 1000 views in 1 hour nikienda YouTube nitakusaidia kitu rahisi. Wewe usitumalize sasa umeona huyo vixen anakuja. Mm. Natakusaidia kupata 10000 views hata si 1000 anga. Uzuri kwetu sisi ni watu kwa elite asi. Ehe. Hata nimesomea kwanza kivungo. Director mkubwa ni Mungu, hawa wengine ni bure, ni kwa kutumika. Usitani unasika picha, picha ya muhimu ni ya Yesu. So mimi nimekuja hapa kutumika na Yesu. So hiyo ilikuwa uko maana like Revelation chapter 4 verse 9 to 1. Sawa. So, utaniachia neno. Ndapatia. Si, sasa tunataka picha situmalizane na fix. Leta fix na picha. Hey. Wambo, sweetheart. Mazao Kibera. Yes. Yes. Saitani. Ni nini? Sulitaka modem. Nisa kubarikiwa neno ni nini? Wewe uko ah! Uone amebarikiwa. Ah! Mimi saki. Nakwambia Mungu nimetosheka na siku maji na kura. Sitaki nyama. Mungu sitaki nyama. Mimi sitaki nyama. I will not. Mungu sitakubali, sitakubali unitembe. Mungu sitakubali unitembe. Mimi sitaangalia. Siwezi angalia. Siwezi Mungu. Nyakundi. Kuja tu. Unataka vita? Ndio huyo mmoja. Anaitwa Manzi wa Kibera, unaweza songea hapa hivi, kaa kwanza, tuliza, kaa kwanza, tafadhali kaa, Nyakundi, huyu pia anaweza kaa, anaweza kaa hapo, wewe unaweza kuja ukalia hapa hivi, tuongee sasa hii maneno, hmm? Sasa huyu ndio mode, huyu ndio vixen, eh? Sasa hiyo ngoma yako, si ulikuwa umenitumia pesa, kesho, anaamka asubuhi tunaanza kazi, unapelekea producer na mix, alafu inakuwa unapata 10000 views. Wewe ndio utakusaidia kupata 10000 views. Nyakundi. Unatetemeka tena? Mbona unatetemeka? Nadhani hizi vitu nitaziona mbinguni zimekucha mapema kinyo. Sasa ndio hizi ziko hapa. Eh? Songa karibia. Karibia, soma neno. Mungu na yes. Nyakundi, tulia. Unaweza kumbuka ile kitabu ulinisomea? Hiyo ina maneno. Nyakundi. Mungu umechukua maneno wapi? Iko. Mungu. Nyakundi. Naona rafu pekee. Naona rafu. God loves you. God loves you. Sawa, fanya hivi. Huyu anaitwa Manzi wa Kibera. Nakuuliza,
Malaika wengine umewaacha wapi? Ndo malaika. Huyu ndo malaika, huyu ndo malaika. Biblia nasema tutawapata mbinguni. Hapana, wapata. Walishazaliwa. Sasa kesho utarudi, ushamuona amebarikiwa, pia wewe umebarikiwa. Kila mtu amebarikiwa, mimi nimebarikiwa. Unaona tumebarikiwa hapa, picha zinatoka clear sana. Wewe utaelewa hii. Sasa road to 10,000 views. Umeenda? Umeenda? Hey, kwa machina mimi naitwa Nyakundi. Yani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka bass.